Karibu tena kwenye sehemu ya pili ya simulizi yetu ya The Lost Bus. Kama hukusikiliza sehemu ya kwanza, tafadhali rudi kwanza usikilize, kisha urudi hapa. Na kama unapenda simulizi kama hizi, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa hadithi zaidi kila wiki. Tuendelee. Usiku ulishazama na basi lilikuwa linaendelea na safari yake ya ajabu. Neema aliketi kwenye siti yake huku akiangalia kupitia dirisha. Hakukuwa na taa za mitaani, hakuna watu, hakuna magari, ni giza tu na misitu isiyo na mwisho. Ndani ya basi, abiria walikaa kimya kana kwamba walikuwa sanamu. Mmoja alimkodolea macho Neema bila hata kusogeza kope. Muda mfupi baadaye, alipogeuka kumwangalia tena, siti ile ilikuwa tupu. Neema alipagawa. Alijaribu kuzungumza na abiria mwingine aliyekuwa na vazi la askari wa zamani, "Samahani, hili basi linaenda wapi?" Hakujibiwa. Askari yule aligeuka taratibu. Lakini uso wake haukuwa wa kawaida, ulikuwa umezeeka kupita kiasi, kana kwamba ni wa maiti aliyeishi miaka mingi nyuma. Neema alinywea. Ghafla, basi likasimama katikati ya pori lenye ukungu mzito. Mlango ukafunguka kwa kishindo. Hakuna aliyeinuka, wote walibaki kimya. Sauti dereva kwa mara ya kwanza ilisikika, akisema, "Tumefika." Hofu ikimzidi, Neema aliteremka nje ya basi. Alipoangalia nyuma, basi lilibadilika kuwa moshi mweusi na kutoweka kabisa. Akabaki peke yake, gizani. Mbele yake, njia nyembamba iliingia porini. Miti ilikuwa na alama nyekundu zilizochorwa kwa damu, na chini kulikuwa na viatu, simu, saa. Kama alama za waliopotea kabla yake. Mara, akasikia sauti ya kike ikimuita, "Neema, karibu tena." Alipogeuka haraka, hakukuwa na mtu. Lakini kivuli kikapita mbele yake kwa kasi. Na ile sauti ikaongea tena, sasa kwa ukaribu, "Hii si mara yako ya kwanza hapa, Neema. Itaendelea." Je, Neema amewahi kuwa hapa? Ni nini kipo mbele yake katika pori la giza? Na abiria wa basi walikuwa ni nani hasa? Usikose sehemu ya 3 ya simulizi hii ya kusisimua, The Lost Bus. Tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe ili usipitwe na muendelezo. Hii ni Heaven Simulizi, hadithi zisizosahaulika.